Thogore area itafanagirio muhaka-ini wa Uganda na Kenya niyo irehete ururu kuri onjoria a thoko ya matayos. Makiuga kumana na murimo wa COVID-19. One mahingiirwo thoko no kuri onjoria a kuma Uganda. Undu ucio ndurahanika. Sisi kwa hapo kwetu anaingia Kenya. Mbona Kenya haina sheria ile ya kutosha? Mbona haisingatii masharti yote kama nchi zingine? Onjoria aya makoretwo makigira indo kuma bururi-ini ucio. Na riu maroiga ni undu wa murimo ucio matiretikirio kuingira bururi wa Uganda. No kuri arĩa maraingĩria indo gũkũ moimĩte bũrũri ũcio nĩ mũgarũ nao. Ukipatikana na pikipiki, umebeba mzigo wa mahindi ama mzigo wowote, hiyo mzigo unanyang'anywa na unapigwa viboko. Hata kuna wawili wetu jana walienda Uganda, kurudi warudi saa 4 ya usiku na ni wamama. Walishikwa na mayumba 10 na wakafungiwa mahali. Biashara yangu natoa Uganda, lakini naona ni kama hii magonjwa imeathiri hii biashara juu uwezi cross border sababu ya hii magonjwa. Ukirio makendekithia mitaratara igathikwo kuona ona thutha wao kuhingirwo thoko. Kuri na uhoteke kuwa murimo wa COVID-19 kuingira guku bururi-ini. Wa serikali ingetuachilia tuendelee na biashara, na sababu kwamba wafanyi biashara wa Busia kwa mpaka wanafanya biashara Uganda na Kenya. Kwa hivyo sasa ikiwa tumeathirika ni kudumisha tu hali ile yenye inatakikana na biashara inaendelea. Thoko ya matayo zinegatagatika ime wa thoko iria ihingiirwo ni wagagua gutherema kwa murimo wa COVID-19 guku bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV jitagwo Wanjiku wa Kimani.